Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Jamani, Hira hayuko chumbani kwake. Lazima atakuwa kwenye chumba cha Romaisa. Hata Romaisa hayupo chumbani kwake pia. Bado hajarudi nyumbani. Usiletee upumbavu. Mwambie amrudishe mtoto haraka. Taimora, jaribu kunielewa. Usiniambie upumbavu kama huo. Romaisa! Romaisa! Nimeshakwambia bado hajarudi nyumbani Taimora. Unielewe. Kama nje hapa atakuwa ameenda. Basi mimi nilienda kufuatilia tiketi zetu. Umezipata? Nimezipata. Tutaondoka lini? Tutaenda na baba na mama pia. Mkutano wetu utafanyika tena chumbani kwa siri. Utakuwa wazi katika chumba cha mahakama. Talaka mbele ya kila mtu. Baada ya kujua kweli wote kati yangu mimi na wewe na uhakika Rena hatakuacha. Zamani, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.